Sikiliza ni wewe mdogo wangu, umeelewa kwamba tunapomzungumzia kale mavesi hapo tutakuwa tunaelewana, kuna melody fulani mimi nimeipata kwa kale mavesi, big time kale mavesi, na mimi nipige naye story hapa na ana deserve pia eh bwana kale mavesi bwana ile hapo ehe. Ni wewe, we mama ni wewe, ni wewe mama ni wewe. Ewana noma so noma. Noma sana hiyo, noma kabisa. Anaitwa Kali Mavesi, yuko live kupitia 106.5 Big Style FM Radio, yuko pamoja na Rainmaker. Line hii nataka tujue yuko kwa kati gani kwenye kuiandika. Ni wewe ilikuwaje mzee wangu? Da, nao insha. Ni hapo. Hapo kuna mtoto nimempata, kwa hiyo mpaka nikafikia kuandika hiyo mitali yani. Ndio hivyo ni kuna mtoto ambaye nimeelewa. Yaani kuna mtoto mzuri ambaye nilimpata mpaka sema navuta picha. Ndio wewe tuko kunaandika mstari. Naona ulikuwa unaandika ukiwa na furaha sana. Yaani sana. Au kuandikia kitandani kweli? Ukajikuta tu unachukua daftari na mambo hii. Liwana na aliwe bwana. Mimi acha nichore mstari. Noma. Eh, ilikuwaje hiyo? Noma kweli. Bana ukisikia credit ya mtu anakuambia umefanya kazi nzuri unajisikieje? Anasema yani na enjoy. Okay. Kweli na enjoy. Mtu akikwambia unafanya vizuri. Bana mimi kwangu nimepokea ngoma yenu ya singeli, napenda kwa sababu ni muziki wa asili yetu. Sure. Kama Watanzania inabidi kuna muda tunajivunia cha kwetu. Kwa hiyo tumefanya cha kwetu na tumefanya kazi nzuri. Naamini huko mtaani waliotusikia wamesikia, wao pia watakuwa na yafua ya kusema. Lakini wakati huo huo wana lolote labda la kuambia watu wetu mara baada ya wao sasa kuisikiliza ngoma yako, hii ni ya kwako sasa, wameisikiliza, una lipi la kuambia? Ah, wazidi kufuatilia tu Kali Mavesi. Maana wao bila wao mimi sifiki mbali. Wao bila wewe. Wao bila wao. Yani wao bila mimi. Hamna mziki. Hamna mziki. Ila inabidi wao watusupport sisi. Wao wazidi kusupport. Na goma ndio hilo hapo linasikika. Linasikika. Wao wana request sana. Kadri waweza. Ili mchongo ufike. Na goma linachezeka kabisa. Linachezeka. Noma. Vizuri zani kunyuma kwanza kwanza nyuma kuna goma ambayo nilifanya. Yaani kuambia niseme kwambia hapa singeli nimeoa hakuna msanii ambaye amepiga singeli ikakimbiza hapo hapo. Nimemsikia mimi. Si kama yeye nimemsikia. Mimi nimemsikia. Nimemsikia. Nimemsikia kwa mbali. Wewe umemsikia. Arudie. Leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 8. Umetoka kwa hapo sema kwamba ulikuwa unasema kwambie yani sogee mic kidogo. Kwambie yani wanaoimba nyimbo za samani, samani. Mimi ningependa tuseme mimi Kali Mavesi. Kwanza uanze kwa kutukuu. Okay sawa, okay. Tunamnukuu Kali Mavesi muda huu jamani. Kali Mavesi ulikuwa unasema? Yaani mimi binafsi Kali Mavesi. Kali Mavesi. Wanaonisikiliza huko. Yaani kwa Mbeya. Yaani nyimbo za singeli. Yaani kachukua nafasi ya kwanza kwa sababu kwanza hii nyimbo yanaumiza imechukua nafasi ya kwanza sana. Yaani yaani viewers yani kwa sasa hivi ipo 40 sasa hivi yani. Kwa una enjoy yani. Ina muda gani? Ina miezi mitatu hivi. 40k au 40k. Na kwa maana hiyo it means kwamba wewe ni mmoja kati ya watu kwa yani kwa yani wote wa singeli wa Mbeya nimewakalisha chini. Unaaminishaje sasa? Kuna mtu anakusikiliza. Kwa mtu anakusikiliza na anasema kwamba ni mfalme. Anaitwa mfalme. Anajiita. Anajiita mfalme wa singeli. Mfalme wa singeli Mbeya. Hebu angalia ana viewers ngapi? Viewers ngapi? Anaweza kama mfalme wa Mbeya lakini viewers akana 500 sio yake nani 500? Viewers ana 500 viewers. Umechukua. Sasa mimi na yani ndani ya miezi mitatu na 40k.